Akasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Ukikosa maarifa ya kimungu utafanya vitu kama hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huijui nafasi. Una uelewa, mtu huyo hana uelewa wa hiyo nafasi ya Mungu katika maisha yake. Hajui kwa nini niko hapa. Ndio. Ukiangalia kwenye maandiko alipokuwa Adamu anaumbwa mpaka anapewa Hawa, Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake, tamfanyia msaidizi. Alipopewa usingizi akatolewa ubavu, Mungu akaanza kumuumba Hawa. Adamu alipotoka usingizini hakuna aliyemwambia kwamba huyu ni mwanamke au ni kitu gani kimefanyika. Yeye mwenyewe akasema hakika huyu ni nyama kati ya nyama zangu na ni mfupa kati ya mfupa wangu, ataitwa mwanamke. Kuna aliyemwambia pale? Hakuna aliyemwambia. Hiki ndicho Mungu alichokuwa sasa anakitaka kwa mtu aliyemfanya. Amen. Mfanano wa utendaji. Sasa Mungu yeye yuko mbinguni. Anataka mwanadamu hapa duniani afanye kama ambavyo yeye anafanya mbinguni. Sasa kwa sababu mbinguni hayuko peke yake, ndio maana alitumia wingi. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu tunavyotenda na yeye atende kule. Au kuna kama una cha kuongezea mtumishi wa Mungu, karibu. Jambo ni moja au mawili vitatu. Wakati unazungumza nimebaini vitu visivyopungua vitatu. Walipokuwa wanaelezea kuhusu uumbaji, nini ambacho nimeona? Nimeona hapo uhusiano wa Mungu na mwanadamu. Au uhusiano wa nafasi ya mtu na Mungu. Hapo tulisha Mungu. Unazungumzia kitu muhimu sana kwenye uhusiano. Hayo mfano kama yeye ndo aliyeumba. Aliyeumba ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo hata kama huyu mwanadamu amepewa kumiliki hapa duniani, ili aweze kufanya sasa na Mungu, lazima awe na uhusiano na huyu aliyefanyaje? Aliyeumba. Hawezi kufanya chochote chenye kumpendeza Mungu kama hana uhusiano na huyu aliyeumba dunia mwenyewe. Hawezi. Hapo umezungumzia mahusiano. Karibu kuendelea. Kwa hiyo uhusiano wa nafasi, kuna uhusiano wa nafasi ya Mungu na mtu. Jambo hilo la kwanza. Lakini katika kuendelea tunaona umegusia pia kwenye utendaji. Umeona utendaji kwamba alitakiwa kufanana kati ya Mungu anachofanya na anavyoendelea na utendaji wake mbinguni, na ndivyo ambavyo anaweza kufanya wapi hapa. Kwa hiyo tunaona jambo la pili hapo nimelibaini katika kuendelea kuchakata kuhusu uumbaji. Lakini jambo la tatu ni kuhusu uelewa sasa huyo nafasi ya huyo mtu mwenyewe. Kwa hiyo lazima huyo mtu awe na uelewa sana, mtumishi wa Mungu. Ni kweli. Kuijua nafasi. Kwa nini Mungu hakuniumba mimi sawa na uumbaji mwingine wa wanyama, ndege? Kwa nini mimi? Kwa nini amenifanya mtu na akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu? Na tukitazama kwenye maandiko tunaona kila kitu alifanya kwa jinsi yake. Kila kitu alifanya kwa jinsi yake. Hii inatupa picha kwamba kuna namna yetu sisi. Kwa hiyo lazima hiyo namna ambayo ndio nafasi yenyewe tuielewe, tuwe na uelewa wa kutosha kwenye hiyo nafasi. Ili tuweze kufanya yale ambayo Mungu anataka tufanye hapa duniani. Ili tuweze kufanana na yeye anayotaka. Kwa kukosa huo ufahamu wa hiyo nafasi, mtumishi wa Mungu. Ndio maana unakuta sasa katika ulimwengu huu unakuta mwanadamu anafanya kama ambavyo anafanya mnyama au ambavyo mnyama hawezi kufanya. Kuna swala unasikia wengine anasema swala la ulawiti, sio firaji, sio nini. Kitu hicho hata mnyama hawezi kufanya. Ni changamoto. Hawezi kufanya hicho. Sasa kupoteza nafasi ya uelewa wake. Hawezi kufanya hicho kitu. Sasa unaona kwamba haya yote ni kupoteza ufahamu wa nafasi yako. Lakini ukijua nafasi, ukielewa kuhusu kwa nini Mungu amenifanya hivi, huwezi kufanya vitu kama hivi. Kabisa. Huwezi kufanya vitu kama hivi. Sasa dhambi ilipoingia, manake chanzo cha hiyo dhambi yenyewe ndio tunasema nini? Ni kukosa nini? Maarifa.
na ufahamu wenyewe wa Mungu. Hapo ndipo pana tatizo. Maana naweza kurejea kidogo baada ya kuwa tumepitia andiko lile la kitabu cha Mwanzo. Uliona kabisa, ulielezea jambo kuhusu alipokuwa na alipomwona mkewe. Unaweza kusema mwanamke alipokuwa ametoka kwenye ubavu, alipokuwa anaelezea, alielewa moja kwa moja, ukasema hakuna aliyemwambia, lakini ameelewaje? Kwa sababu uelewa ule ambao Mungu alikuwa nao ndio alikuwa nao Adam. Ndio hata kwa wanyama Mungu hakumpa mnyama yote jina. Ndio. Aliyewapa majina ni nani? Adam. Ni Adam, na Mungu hakubadilisha. Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho Mungu alikuwa anajua kuhusiana na jina la huyo mnyama ndicho Adam alikuwa anajua. Hicho ndicho Mungu alikuwa anataka. Ni kweli kabisa. Umeona sasa? Ila baada ya Adam kufanya tofauti na alivyoelekezwa, maana yake tofautiana na nani? Na Mungu aliyemfanya kwa mfano wake na kwa sura yake. Ole wewe unaweza ukawa unasema kweli mimi ni msafi, ni mtakatifu, mimi sina dhambi kwa vile ambavyo inatafasirika. Lakini ukawa wewe ni sawa sawa na yule anayefanya kile kwa sababu ya kutokufanya sawa sawa na maelekezo na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo hapa nilipo mtumishi wa Mungu, kwa nini Mungu ameniweka duniani? Kuna ambacho anataka nikifanye ambacho angeweza kufanya yeye. Kwa nini wewe uko hapa? Kuna ambacho Mungu anataka ukifanye ambacho angeweza kufanya yeye. Kwa hiyo sasa kuna ambacho nafanya na wewe unafanya havifanani. Lakini Mungu anavitegemea kwa sababu kama angekuwa angefanya. Ndio maana nasema kwa mfano wetu. Wako wengi wanaofanya kama yeye mbinguni. Kwa lazima na sisi tuwe wengi tunaofanya kama vile ambavyo Mungu angeweza kufanya kama angekuwa hapa duniani. Ndio bado ukasema kwa wingi, hapa akasema kwa mfano. Kwa hiyo kuna wingi pale. Ninazidi kuelewa na kupata mwanga katika hili jambo hili kwamba sasa unagundua kabisa moja kwa moja eneo la huyu mtu. Moja kwa moja kwa huyu mtu kwamba kuna lile ambalo Mungu alitaka alifanye kama yeye angekuepo hapa. Alifanya. Kwa hiyo mwanadamu nafasi yake hapa ni kwamba afanye kama vile Mungu alingefanya tuwepo hapa. Ndio. Kwa hiyo kwa msingi huo, maana Mungu hawezi kufanya jambo lolote sasa hapa ulimwenguni isipokuwa kumpata mtu. Exactly. Kama ambavyo tumeona kwenye Zaburi. Ni Zaburi ya 13 pale. Maana yake hapa duniani Mungu hawezi kufanya kitu mpaka ampate mtu aliyempa. Ndio. Kwa sababu huwa ninaamini kwamba kati ya vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya ni kujipinga. Ndio. Mungu hawezi kujipinga. Hawezi. Kwa sasa kama aliweka utaratibu huu kwamba nchi ni ya mwanadamu, ndio maana hata alipotaka kufanya jambo la kuokoa mwanadamu kutoka kwenye dhambi, hakuweza kuja moja kwa moja. Alimleta Yesu ambaye alikuwa ni neno kwa njia ya kimuujiza. Ili amlete akamweka kwenye tumbo la mwanamke bikira ili azaliwe, aumbwe tumboni kama mwanadamu wa kawaida ili aweze kuja kufanya kile ambacho Mungu angeweza kuja kukifanya. Umeona? Kuna mahali alisema kwenye Biblia, kwenye Zaburi, Mungu akachungulia wanadamu wapi duniani ambapo amewaweka. Aone kama yuko mtu mwenye akili. Aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Anayemtafuta Mungu. Kwa hiyo alichungulia aone kama duniani kuna mtu mwenye akili nzuri anayemtafuta nani? Anayemtafuta Mungu. Kwa sasa kwa kitu hicho baada ya kugundua pamoja na yote yanayofanyika, lakini akaona bado kuna mahali pana shida. Inabidi nimpeleke mtu kutoka huku aende kufanya hiki ninachotaka afanye kule. Lakini ataendaje? Na utaratibu wangu kwamba mwanadamu ndiye atakayefanya. Maana ni hii. Ndio. Ikabidi amlete Yesu kwa njia aliyomleta. Aje kwa njia ya kumuujiza. Azaliwe, alelewe kama mwanadamu wa kawaida ili aje kufanya, kwa sababu mpango wake ni dunia anayeweza kufanya chochote ndani. Mwanadamu. Kwa kama Mungu hawezi kufanya kitu duniani mpaka ampate mwanadamu, lazima hata shetani mwenyewe, ibilisi mwenyewe hawezi kufanya chochote mpaka mpate nani? Mwanadamu. Kwa tunapokuwa tunatembea, ndio kuna watu wawili au kuna wanadamu wawili. Kuna yule ambaye yupo kwa ajili ya kusudi ya nani? Na Mungu, kuyafanya ya Mungu. Na wengine wapo kwa ajili ya kuyafanya ya nani? Kwa sababu shetani anatafuta kumpata. Anatafuta kumpata ili afanye kwake. Umeona? Sasa ukiangalia kwenye Injili
ukiangalia kwenye kitabu cha Mtume Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 ile mstari wa 20, waraka wa kwanza wa Yohana. Najua ukiwa unazungumza vitu vingine vinakuja vyenyewe.